Wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Homa Bay wameanzisha hazina ya kugharamia sodo kwa wasichana na hata kutoa mafunzo kuhusu dhuluma za kijinsia. Wanabodaboda hawa wanasema kuwa wamefanya hivyo ili kuwasaidia wasichana wanaodhulumiwa kimapenzi katika eneo hilo. Wanabodaboda hawa kutoka kituo cha kibiashara cha Kandiege eneo bunge la Karachuonyo wamejitokeza kuwasaidia na kuwahamasisha wasichana, ikizingatiwa kwamba wanabodaboda hulaumiwa kwa visa vya dhulma. Tumekuwa tukilaumiwa kwa mimba za mapema ambazo zinatokea kwa watoto wetu wanafunzi. Saizi janga la corona limefanya wako nyumbani, hawaendi shuleni, lakini hizi mimba nyingi zao zinatokea kwa wale wa rika zao. Kama uko na mtoto, kukweli fundisha mtoto vile anaweza vaa. Usiwaje mtoto avaa ile kamisi ndio atembee nayo, ndio watu wakimuona na wamuongeleshe. It is not easy when you have pregnant at the same time you are still going to school. So it is a big challenge to us girls. Our health facilities have actually seen 605 teenage girls who are pregnant. And that is just girls who are pregnant. We do not even have statistics on what has happened to a similar number of or more numbers of boys. That is just about 50% of the numbers that do report to the health facility. James Latano, Runinga Citizen, kutoka eneo bunge la Karachuonyo, jimbo la Homa Bay.